Yeah. Buddha, Buddha, Buddha. Na kupata, bro. Buddha, unaisikia? Na kupata. Buddha, unajua nani come up next stuff? Nani? Bob Marley. Oh! Baba ya Bob Marley, unajua Bob Marley wewe? Baba yao. Baba yao. Mimi nakwambia baba yao. Sira Bob Marley. Big up sana Bob Marley wherever you are. Eh manze, unajua Bob Marley wewe? Unajua jina Bob ilitoka wapi wewe? Bob. Bob, unajua yo Bob? Hebu nipeleke na rada bro. Bob Marley alikam Kenya. Bob Marley alikuwa ni tuangongovo. Ovo na ikumbuka. Alikuwa ni tuangongovo. Bob Marley fika Kenya. Kuna msaka sema, unakuona hey, aje nisaidie change. Akashangaa, "Eh, hey, kwani ngovo? Ngovo ina nini?" Akasikia, "Oh, Bob, akasema, "Ai, mimi nani? Naitwa Bob kuanzia leo." Na zilikuwa less Bob Marley. Zilikuwa less, umeipata? Nakupata. Alitishangaa change ya ngovo. Unaona? Akapatiwa Bob 4. Sababu hizo Bob kwa akagundua ni Bob less. Sio kwa Bob Marley. Aha, nakupata. Ndio tunaweka toka hapo. Ngoma yake ya kwanza. Ngoma yake ya kwanza si ilikuwa inspiration Buddha. Inspiration kwanza alichapa hapo ghetto. Unakumbuka? Alichapanga ghetto. Kabla pande ndege. Ghetto Bob Marley ni wa mtaa. Wewe unadhani? Hii don't worry. Alitolea ngapi? Don't worry. Alibiwa ghetto. Alibiwa ghetto wewe. Bob Marley alibiwa ghetto. Akaambiwa usijali. Bob Marley alibiwa ghetto wewe. Akaambiwa usijali. Usijali. Akasema don't worry. Akaza don't worry. About a thing. Ati? Cause every little thing is gonna be alright. Bob Marley akatongea ngoma inspiration ndio saka panda ndege. Nakumbuka akakam kibira. Akakam hapa hivi alikamka. Alikamimta Anyango. Anyango. Akam akakula fea yake. Anyango akakula fea yake. Akasema no woman no cry. No cry. Bado umeipata. No woman no cry. Dun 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 dun. No no woman no cry. Ah. Anyango alifanyanga Bob. Anyango alifanya Bob. Unajua hata Bob akidedi. Bob unajua Bob ameziko wapi? Unajua Bob ameziko wapi? Guys. Mau mau. Ai, wewe umeipata wewe. Ama Langata. Lango hapa juu. Lango hapa juu. Walai Bob. Kulake kwa lango hapa juu. Bob. Bobo layona na kama ndukoma nani kipita ngapo kwa Langata kwa cemetery napata maile silase wako marchanting chanting marchanting lazima mzee marchanting na mashandini na mashamba marchanting leo wa bandele mnakusa makuta mpesa wewe Bob ni mtu achana na Bob wewe Bob ni mimi nakastaka ni mtu ingilie Bob so cheki Bob kabla akufe hata alikuwa zima maugonjwa gani Bob akukufa. Bob alikuwa anabongana saja. Bob anabongana saja. Bob alichukuliwa. Anaenda Milita. Bob atarudi. Anarudi Bob. Kwanza ako high in the Bob, most high. Bob the most high res Elise ya jamaa atafala. Msimgani wa kansa na kufa na nguai. Mgani. Hakuna. Acha natuambia anga kansa kansa gani? Bob tu aliyasema alienda huko unajua huko juu anatujenga manjia nini? Ndio hiyo sasa. The Bob Marley. The Bob Marley makushde. Unajua hata make sure uko heavy and kuna kush. Kushman, nakwambia Bob ni msemu true.